mzazi akababa ati nimekunywa pombe umbwa malaya kwenda na maji huko unaona chapter makuni hiyo picha ku record sasa huko kina nani wale ndapigiwa kule kwa hiyo le kuko yikis huko huko mbele huko huko ndo tunaenda huko huko ndo Hell's Gate Hell's Gate the other side huko welcome to Nakuru County. Ati hapa jiti afika shuka mbio mazeheru shuke mbio usiku. Uenda shuki huko chini na polisi. All the way, shuttle. Sinona 5 kilometers. Don't forget huko. Ndio tushimlima. So he descend inaenda mpaka Naivasha. Sinona hakuna kuweka free will. Hakuna kuweka free will. Observe lane discipline. Na bado unalia brake inafaa ukue nayo. Ukue nayo. Ndele kuleleka. Hemu angalia, angalia, sunona, gari kikosa tu brake. Sunona, isha pick. Ime pick? Sindo, inasongea. Ndo mbwapo kikosa tu. Angalia. Sasa imagine vile student walipiga makelele. Kwa hivyo, ninaenda hivi sasa. Sasa hapa mpaka ifikia 160. Oh, free ni noma. Free ni noma. So unasuzia kia namba ngapi hapa? Hapa niko namba 6. Vile si baby mzigo mkubwa, namba 6. Yeah. Na freno iko juu. Engine brake. Lakini sasa hapa, hapa mtu weka mpaka namba 4. Tudunga namba 4, namba 3, namba 2 ukashuka na namba 2 kutoka huko juu. Taratibu sababu mablanda. Ni vile sisi tunazare pia gari zetu asibebi. Gari zetu asibebi kabisa. Sasa tuenda geuka hivi, turegee the other side kule. Tunaregea huko. Kio Suava City, IG Bonnet, the retired of late. So kiangalia ile video upon university, ili shikiwa kamera hapa likuwa ime overtake. Mpaka ile Land Cruiser, ile kakwaruza ile Land Cruiser Prado ile on the left hand side. Alafu sasa kitu nyingine ni, alipitaje mbio hapa kwa hizi bumps. Iyo ni brake maybe ilikuwa imekatika. Wenye wanasema gari ilikuwa na brake. Emergency brake inafata mbingirike basi. Kulingana na hiyo speed umekam na hapa. So unaona jamaa anashuka pole pole. Sababu uenda ngojo, ati shuke mbio hapa. Mazi uenda ngojo na polisi kwa shia. Ata wamekakaa hapa na mainformer. Watasema inakuja hiyo baba. Imeachiliwa hiyo. Huko na inafaa uliperenti. Huko nyuma kwa ile fork. Huko ifaa hiyo. Kaka mtu mdogo na ndo kuponiwa. Mbona, tulipile na doti. Aya, namba 5. Sabibu ya bumps pale. Sasa unasikia revi imepanda. Engine brake, hata situmi brake. Sasa nimekila tumuku kwa brake na fren.
vile nashuka mlima nitapanda. Wewe una una girlfriend ndo una unacheza na hiyo break. Unacheza na break. Kwa uko mbali. Kwa mbali tu. Ili miguu siwe moto. Nimefanya tu kuwekelea sija kanyaga. Nimekelea tu slightly tu. Na vile bado nashuka mlima hata nikipanda na namba 5 bado na ngorumu. Bado naenda na namba 5. Sasa unatoka huko basi. Ametoka huko like Naivasha. Samaki maji baridi. Like Naivasha ni salt, ndio? Oh yes, ni maji baridi. Yeah. Ni fresh water. Fresh water. Nasikanga samaki za huko water kwa ile jam. Ile huwa anashangaa ni milima ya wapi ile. Ile. Leno mlima kuishia sasa hiyo akina inajitaka ile Narok hapa. Hiyo si tena sana Narok Narok si nisaidia maimai kule. Oh. Nakuru Nakuru. Ah Nakuru. Wacha nitaangalia sasa hitu. Ndio mama kazi ngumu bwana. Bana. Ndio. Mtu si after kisha sina anajua nafaa ingia kwenye mafuta. Sasa somo na zile pump zile pump tumepita hapo nyuma. Ndio gari ya university ilipitaje mbio pale. Yo sasa ndo swali tatanishi. Lakini huku ilikuwa imeshika tu hivi. Break break. Sabe sasa alikuja akapigirikia ni wapi? Nitakuonyesha huko mbele. Bezo unaona bezo kwa huko sana ni bezo ya kubaizo manini. Manyuni nini? Ile mabinzi. Subcontractor wa KPLC hapa. Yeah. Sina naomba wakatu watu hizo mazambao. Accommodation available. Sina lemi lima kule juu.